Lakini wacha nikwambie, unajua hii mwezi mambo na pesa lazima ukae msuri. Uangalie. Hii mwezi unajua hata saisi, kuna nafasi ambayo ukienda hivi kwa kanisa. Yeah. Wakati umekaa kwa kanisa. Mhm. Na umekaa na landlord yako. Unajua unakaa umekasa shingo hivi. Utaki kuangalia kando. Lakini raha iwe inakuja wimi mahali ambayo pasa anasema kosa mwenzako mwambie Yesu amelipa yote. Hapa ndio nangu unakosa landlord unamwambia Yesu amelipa yote. Amelipa baka rendi ya nyumba. Kusupata ni mwisi.